ya prezi unatubu kwa na gubu huchelewi ya matapishi brutus on rota ni rushie hawa bish ona wamerudisha mafisadi kwenye vya usirudisha mtoto skuli kisa banda la video goma naitwa rudisha aljepa mwana isabati kutoka lunguno wewe wa wandisha hauna best kwenye noma nitakurudisha mbea ngojea nituwe nikiwa nimemshirikisha Ibra kutoka Doriva na ngome imefanyika Bokazi NT producer akiwa ni Mandipide Jima yeah yeah rudisha upendo kati ya dini moja na nyingine. Na mpango mzima wa video imesimamiwa na Mtubaki Films. Director akiwa ni Ibra Mtembea kwa miguu na crew yake nzima. Kwa hiyo coming soon bonge moja la video. Rudisha. Rudisha. Yo, rudisha chenji bar, rudishwa benchi mchezaji ulisha ng'aa chang'aa pandisha kenji. Rubia Saigoni rudisha hip hop basic. Algebra nipo hip hop crazy.